kabisa abakunzi wa Charles TV abakunzi wa Breaking News abakunzi wa Hamisho murameze neza nzere ko mumeze neza no muherere wose nateye ko nubora ku ruhande rwanje ibintu ni bombastic. So today is today moja kati ya waimbaji, moja kati ya wajen, moja kati ya waimbaji ambao wanafanya vizuri kwenye mziki wa gospel si ungine ni Mr. John Ushindi. So leo nashukuru kabisa kuona nimempokea, alitoa songe yake mpya, alafu leo napata yani taita opportunity ya kukutana tena naye kivingine tena baada ya kufanya vingine vipindi vingi sana naye. Today nimepata tena bahati kabisa ya kukutana naye kwenye plateau za Charles TV. Mr. Ushindi John Niaje. Poa poa kaka. Mazima. Fresh. Mr. Sio. Sio fresh. Sio fresh. Yeah, ah nyimbo sio fresh. Kwa juu unajua kama wafanzi wa Charles TV wanakujua deja. Si, au uko mpya kwao na sura yako sio ngeni kwao. Yeah. So nyimbo sio fresh au titre ya kuita nyimbo sio fresh. Vitu vilikuwa haya. Uliona kama vitu haviendi fresh mu watu wote kwa imbaji kama vile kwa pastor juu kama gisi tulisikia nyimbo. Ndiyo. Na kwetu si wa promoter na kwa wengine watu uliona kama hatujikamati fresh. Ndio maana ukatoa kwa mwako tuachie kile kitu. Idea ilikuwa ni hiyo gisi unasema. Yeah. Idea ilinikujia kuona gisi antake wa Kristo, antake watu wa Mungu, gisi kutuko tunajikomporte, gisi tunavyoishi. Yeah. Nasikia unakutana kuna watu wanaishi mbitu ya majabu ajabu lakini wanaanza kumlaumu Mungu kume ni gisi wewe unyone wameamua kuishi. Gisi wanajikomporte, kuna vitu yuko nafanafana ndio vinatuma Mungu anakuwa mbali na yeye. Ndio ilitokana. Ya ya afu we yani nyimbo yako ilikuwa juu tuzingo tujirudishe. Ya nyimbo yangu. Unaingia yani umeingia vibaya hapo. Hapana lengo ya kitaisha leo. Hapana lengo ya nyimbo yangu sio. Lengo ya nyimbo yangu ilikuwa ni kukumbusha watu sio. Yeah. Ni kukumbusha watu kila mtu aikae kwenye zamu yake. Yeah. Kila mtu aikae kwenye Mungu alimweka. Yeah. Na afanye ile kazi vizuri. Juu kesho kutu atakufa. Unasikia utapresenter bilan mbele ya Mungu. Bila uko unafanya ndio bene vitakuwa presenter pale mbele. Unasikia? Yeah. Mm-hmm. Ndio ilikuwa lengo ya nyimbo yangu ni kukumbushana tu kila mtu aikae kuzamu yake. Yeah. Na kila mtu arudie kuzamu yake. Wewe ulitiwa ikifanya hiki. Yeah. Wewe ulitiwa ikifanya hiki. Tena ukifanya vizuri. Mm-hmm. Sio uanze kunyanyasa watu juu Mungu alikupatia kitu fulani. Yeah. Nasikia unaanza kudanganya watu, unaanza kunyanyasa watu. No, sio fresh. Mm-hmm. Yeah. Yeah. Mr. Ushindi John, bila mimi sijakuchukua muda. Yeah. Juu leo nilikwambia kama tunakuja hapa tufanye kitu kadogo kazuri kenye kila mtu atapenda juu ya new song yako yenyewe umetoa. Kabisa. So nyimbo yako, ile nyimbo yako ni kipande gani chenye kimekuchukua muda kukiandika? Kiasi. na ukasikia saa kilikuchukua muda kukiandika na ukakipenda ukakifeel kabisa ukasema hichi kipande kinaingia kabisa? Ah, kuna kile kipande cha kwanza kile. Yeah. Ndio kile kilinichukuaga muda kabisa na nakumbuka wakati nilianza kuandika. Yeah. Ilinichukuaga muda sana kusema nikimalize. Mm-hmm. Ile parti ya kwanza lakini sasa nilimaliza ile parti ya kwanza, parti ya pili ilikuwa rahisi tu. Yeah. Hicho kipande chenye kimekuchukua muda. Yes, bila na mimi sijakichukua hemo muda. Ndio. Kipige hapa wakisikie. Yeah, sio fresh. Sio mkristo kupenda mikalango, kutongoza bila hata mipango, kuishi maisha ya uongo, kujichafua mwili kwa kupaka mkorogo, kufananisha mwanamke na sabuni, kutokuacha tabia za uhuni, kujifanya mtakatifu kanisani, kumbe huku nje wewe ni zaidi ya shetani. Yeah. Kufananisha mwanamke na sabuni. Ndio. Ni ulitaka kusema nini kwa ufupi? Kwa kifupi ulitaka kusema nini? Sisi wa promoter huwa tunasikia nyimbo. Mm. Tunasema ile wanaitaga mkirundi guchaga gura. Mm. Tunafika tunachanjua yani. Kwa kuelewesha watu mbio. Unanipa kazi hapo kabisa. Uh-huh. Lakini msema kweli ni mpenzi wa Mungu ni. Yeah. I talk about my masturbation. Yeah. Masturbation ndio wewe niliongelea hapo. Yeah. Kusema hivyo. Unajua kuna vijana wenyewe naweza nikasema wako mbali sana na Mungu juu ya hivyo vitu. Ya hivyo vitu. Yeye unakutana anaweza kashinda vitu vingi, dhambi mingi anaweza kazishinda lakini akakuja kushindwa hiyo party. Mm-hmm. Nasikia. Sasa ni kitu kiene kinaweka vijana wengi mbali na Mungu, ni kitu. Yeah. Kiene kina attire ma demon. Yeah. Nasikia ni kitu kiene kina attire ma malchance vitu. Mm-hmm. Ya hivyo maisha ya Mkristo, maisha. Mm-hmm. Ya kijana mwenye unamjua Yesu. Yeah. Nasikia. Na kitu kiene naweza nikamwambia vijana wenzangu. Naweza nikamwambia hiki kitu. Unasikia? Unajua hiyo kitu inaitwa impudicité. Mm-hmm. Unasikia? Si les questions de Satan, la Bible nous recommande de résister. Unasikia? Mm-hmm. Mais si les questions d'impudicité, la Bible nous recommande de fuir.
Yani ça te montre à quel point l'impudicité iko nguvu sana kushinda ta shetani. Sasa ukitaka uishi vizuri na Mungu, kimbia hiyo vitu. Jua utaviweza. Vitu gani sasa? Vitu gani? Ushanielewa lakini nataka unipitishe hivi. Yani ni kusema impudicité wa sherati, unaelewa? Washerati. Ushindi John ndaziko utoririmba ibintu utaciyemo jewe nk'umurundi cyangwa jewe nk'umunyamico cyangwa jewe nk'umwimbayi muzo kucimba awezi ukaimba kitu chenye haujapitia wala awezi ukashauri mtu kitu ambacho hujapitia. Hizo njia ambazo unazisema za mama masturbation za manini ushazipitia? Swali linakuwa ligumu. Basi tunamaliza kipindi. Hapana. Tunamaliza kipindi. No. Mimi namaliza kipindi, sitaendelea. Hapana, wapasha wajue sivyo. Aha. Hautaambia mtu aache dhambi wakati ya kupita pale juu aambie mtu aache na uisha. Ah, unajua ni kwambie kitu hivyo. Si mzee, hautaniweza. Hapana. Mimi ndakuweza. Lakini tutafika. Sawa, ngoe ni kuexplique na mindset. Cha kwanza mimi ni mtu mwenye niko mtumishi wa Mungu. Na hicho cha kwanza kinapasha ujue, ni mtu mwenye litwa juu ya Mungu, niko mtoto wa Mungu. Piko manjia ngoja nikwambie nasikia na neno la Mungu natuambia ya kuwa watoto wa Mungu wanaongozewa na wanaongozwa na roho wa Mungu. Na roho wa Mungu. Sasa mimi nataka mtu mwenye anaongozwa na roho wa Mungu. Naweza nikaoneshwa hiki kitu ni hivi na hivi. Na Mungu anaweza kaniexplique kila kitu hiki ni hivi na hivi. Hata kama sijawahi kukipitia, hata kama sikijui, lakini kupitia ule roho wa Mungu, unasikia juu wewe unaweza kukuwa unafanya kitu, Mungu akaniambia hiki kitu ni hivi na hivi na hivi na kaniexplique vitu vya hivi. Nzeno unanielewa hapa. Ya, nakupata. En fait, hizo njia sijawahi kuzipitia. Sijawahi kutumia kabisa hicho kitu. Lakini ni kitu kene Mungu aliniinspire na kanionyesha vijana wengi si wako wanaishi na wapigie kanyimbo tu yani. Ah, inabidi kuwakumbusha kama hivyo vitu si vizuri. Sio vizuri. Bina wewe wako nyuma ya kamera mko mnatusikia. Mbona unasikia? Hivyo vitu sio vizuri, ni vitu vinaatiria vitu vingi monde spirituel na vinakuweka mbali na Mungu, unasikia? Sasa kitu kene kinaweka mbali na Mungu wakati Mungu ndio mwenye atakusaidia. Mungu ndio mwenye anakupenda. Shetani hakupendi bro. Nasifasi yote kwa utaona shetani kwa unajenga ujue kwa unabomoa. Unaelewa? Sasa we unapofanya hicho kitu unakuwa unajiweka mbali na Mungu, unajipeleka kwa shetani. Unajipeleka moto ya. Yeah, unajiweka kwa shetani, unakuwa unatiria mademo, unakuwa unatiria malchance manini, unakuwa unajiweka kwa shetani kwa kupenda kwako. Nasikia. Alafu mtu akikwambia uache, ni faida yako we. Ni faida yako. Una mtu akikwambia uache, unaona ni vibaya. Nasikia. Okay, ni vitu wenyewe ukiacha utaendelea mbele, ukiacha utatubua, ukiacha Mungu atakusaidia njia zako. Ndio hivyo kaka. Acha tuseme amena. So Mr. Ushindi John, mkumalizia kipindi. Yes. Nyimbo yako yenyewe umetoa pana watu wenyewe unapenda ushukuru wenyewe wanaweza kuwa wamesupport kazi. Yes, au ujipambana kivyako kama kitu unajua Ushindi John ni mpambanaji peke yake. Ah, kwa hiyo nyimbo na siwezi kosa kushukuru bro. Pandisha mike kidogo ya. Wa kwanza mwenzo kashukuru ni producer mwenye alinisaidia. Ya KZ. Kusema hivyo juu hata juu sio ni haba ya pesa sivyo. Sio nje ya pesa lakini alinisaidia kunifanyizia kazi fresh na akaitimiza kwa wakati. Nikamwambia na siku fulani iko na bezo ya nyimbo na akanipatia. Ni jambo la kushukuru kabisa. Yeah. Lakini sino vingine vyote nilijipambania ni Mungu na mie yani tuseme. Wewe na Mungu. Mimi na Mungu. Bale watu wenyewe walibetuliona uliposti my image huko nao yani mama para ma pictures moja hivi nimewahi ona una posti za kutisha yani. Zaje, kama bo so rekaturekere ngaho. So today twari kumwe na Mr. Ushindi John. Yeah. Uwo yashoboye gusohora indirimbo yitwa Sio Fresh. So simira rero kuri channel YouTube ziwe wandike gusa Ushindi John. Yes. Uraza kujishikira kuri songe ziwe nyinshi yagiye arasohora aciyemo niyo yindi yitwa Sio Fresh. So uno munsi yari MC Jay Bad Boy mu bwami bwa Charles TV aho natewiteka na Mr. Ushindi John. Reka tuwashimire cyane inyuma ya kamera nari kumwe na Mr. Books aka The Kicks. So ciao, turabakunda cyane. Yes.